Let's and let's my ads know how since we're just our last guest. Eh? Susumina tukiamua tu tucheze tu ngoma za sumi jamani tutaishi huku. Ni mimi nime vibrate ama ni simu si mimi. But I am very excited to introduce you Susumila. Nikuseme kenye umefanya? Sema. Acha nisikuseme nisichome. Umenisamehe. Unakaa vizuri. Hapana. No, it's in the morning, so tell me some to me. No, na kapa intiki kwa TV. Hey. Asante. Asante. Abuji seme sasa. Salimia watu. Ah, niwasalimie. Eh. Mambo vipi Susumila hapa? Au sio karibuni sana tu madakika anafuatilia tuangalie tu nina nini yani usisepe usisamike usiondoke usibanduke kipitia Y254. Nishakupo kwenye kazi. Mtu wa record. Mtu wa record. Mtu tunaweza fanya hivyo nani? Admin, si tu record akisema hivyo alafu aseme tu when the money mali alafu tukwetu tunacheza all the time all the time all the time. Is that fine? Okay. Amesema iko sawa. Iko bia. Ameshachukua. Ashachukua.